Mahakama ya Mombasa imesitisha kwa muda mpango wa kuwatimua wachuuzi na wavuvi wanaoendesha shughuli zao katika eneo la Pirates. Hii ni baada ya vuta ni kuvute baina yao na serikali ya county pamoja na wawekezaji wa kibinafsi kudai umiliki wa ardhi hiyo. Mahakama ya Mombasa ilifurika pomoni wakati kesi inayolenga kutatua utata wa umiliki wa kipande cha ardhi katika ufuo bara Hindi cha Pirates. Wavuvi na wafanyabiashara wakilazimika kuacha shughuli zao ili kufuatilia kesi ambayo imezua joto na hatima ya biashara zao. Wakili anayewakilisha Daktari John Khamino akitaka ombi la wao kuendelea kufanya biashara zao hadi pale kesi hii itakapoamuliwa. Grabbing of land is a big issue in this country. It's a matter of considerable public importance. And we have a unique case in Mombasa where the ordinary people, very ordinary people, are able to protect public land. Something that is unheard of in other parts of the country. Na baada ya ombi hilo kusikizwa, Jaji Eric Ogola alikubali ombi hilo, jambo ambalo limeonekana kuwa pafueni wavuvi na wafanyabiashara katika eneo hilo. So the motion is allowed to grant conservatory orders as required. Number two, the respondent shall file a plan affidavit within 14 days to the application. And lastly, the motion will be heard on a date the parties agree on. Na wafanyi biashara walioko katika pale baharini ambao ni member wa BMU, tuna haki ya kumiliki hii ardhi kwa sababu ni community land. Na ardhi hii ilichukuliwa na tukaipigania miaka 10 iliyopita ikarudishwa tena kwa wananchi. Wanadai kuwa utata huu umeathiri biashara zao na hata shirika la wanyamapori kuvuka mipaka iliyowekwa kwa kuendeleza ujenzi karibu na eneo ambalo serikali iliainisha kama maeneo ya umma. Ikiwa ni plot mbili ambazo zimegawanywa kwa katikati na kwa usawa, sehemu moja ambayo ni landing site wa wavuvi kwa wakati huu imerundi imekaliwa na KWS na pia kuna Coxwell Company Limited. Kwa sababu hawa wafanyabiashara na wavuvi katika Bamburi wamekuwa siku hizi hawawezi kufanya kazi zao kama walivyokuwa wakifanya nyuma kwa sababu ya kuhofia kuja kufukuzwa kwa wakati wowote. Hii inasababisha kwamba biashara nyingi ambazo zilikuwa zinafanywa pale ufuoni hivi sasa hazifanyi kazi. Na masikitiko yetu ni kwamba hakuna public beach ingine katika taifa hili la Kenya isipokuwa Jomo Kenyatta Public Beach. Aidha, wameelezea matumaini yao ya kupata haki kupitia idara ya mahakama wakati kesi hiyo itakapoendelea mnamo tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.